إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار عباد الله. هذه هي الخطبة الثالثة عن مبطلات الأعمال والحسنات. ذكرنا فيما مضى 4 مبطلات. المبطل الأول الكفر بالله تعالى، والثاني شرك الأكبر المخرج من الملة، والثالث الرياء نوع من أنواع شرك الأصغر، والرابع البدعة في دين الله تبارك وتعالى. Watukufu katika imani, hii ni khutba ya 3 katika sururu wa khutba kunako maudhu haya ambayo ni makubwa mno, vitenguzi vya matendo mema, vitu ambavyo vinabatilisha na vinaharibu amali ya mtu, akawa ametenda matendo lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala mtu kama yule hana thawabu yoyote. Tukasema kwamba jambo la kwanza ni kumkufuru Allah tabaraka wa taala, na jambo la pili ni shirki kubwa, kwa sababu shirki inagawanyika mara 2 sehemu kuu. Shirki kubwa inabatilisha matendo yote na inamtoa mtu katika Uislamu, kumfanyia asiyekuwa Allah haki ya Allah tabaraka wa taala, imma kwa ujumla au baadhi ya ibadat kumfanyia asiyekuwa Allah. Shirki kubwa ambayo inakutoa katika dini na inabatilisha matendo yako. Shirki ndogo miongoni mwa picha zake, kwa sababu pia inagawanyika. Miongoni mwa picha na sura za shirki ndogo ni riya. Pia inabatilisha matendo yale ambayo imechanganyika nayo. Amali yoyote ambayo umeitenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lakini nia yako ni kuonyesha watu
wataka kusifiwa, wataka kutajwa, basi matendo yale huharibika, yakabatilika, kuna thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hili ikiwa ni la tatu katika vile vitu ambavyo vinamharibia mtu amali yake. Baada ya ukafiri na ushirikina kwa shirki kubwa, shirki ndogo kwa riya, matendo yanaharibika. Na jambo la 4 katika khutba mbili ambazo zimetangulia ni kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoelezea katika khutba iliyopita ya wiki jana. Kwa khutba ya leo tuko pale pale katika maudhui hayo ya kutaja mambo ambayo yanaharibu matendo ya mja, amali yake njema inabatilika, akawa hana thawabu mbele ya Allah. Jambo la 5 ambalo ndio mwanzo wa khutba ya leo, at-takdhibu bil qadar, ni mtu kukadhibisha makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Wako watu pamoja na kuswali na kuhiji na kufunga na kutenda mema mengi ya khair, lakini akida yake ni qadariyun. Qadariyun ni nani? Wewe wasikia qadaria. Wako watu kundi haswa katika makundi ya Kiislamu wanaamini ya kwamba hakuna makadirio, na jambo linatokea kwanza ndio Allah atajua kwamba limetokea. Jambo hili ni katika madhambi makubwa na ni akida batila, ni akida ya kipotofu, mtu kuamini ya kwamba la qadara wal amru unuf, kwamba hakuna makadirio na jambo linatokea kwanza ndipo Allah ajue. Ni ukafiri. Kwa nini? Kwa sababu ni kuipinga Qur'ani wazi wazi, na kwa itifaki ya ulama wa ahli sunnati wal jamaa, yoyote mwenye kupinga harfu moja, achilia mbali aya nzima, harfu moja katika Qur'an ukaipinga wewe na unajua yatosha kukufuru, itakuwaje mtu kuja na kukadhibisha qadar akasema kwamba Allah hajui maratibu zote, kwamba Allah hakukadiria wala hajui wala hakuandika wala hakutaka? Ni ukafiri kuikadhibisha qadar. Tuthibitishe kwanza qadar, alafu tukubaliane ya kwamba mwenye kuipinga qadar anakufuru kwa kuikataa Qur'an na kukataa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya aya chache katika suratul Qamar aya ya 49, Allah tabaraka wa taala anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wazi, kwa hakika kila kitu tumekiumba kwa makadirio maalum. Hakuna kilichopo juu ya ardhi hii ya Allah au ndani ya mbingu zote 7 za Allah eti kitu hicho kimepatikana bahati mbaya bila ya mipangilio na utaratibu na makadirio ya Allah. Hakuna. Allah anasema kila kitu tumekiumba kwa makadirio, kishakadiriwa, kimeandikwa, Allah anakijua, Allah ametaka kiwepo. Katika suratul Ahzab aya ya 38 Allah tabaraka wa taala anasema, mwisho wa aya ndefu lakini soma kwa kuvumilia. Mwisho wa aya Allah anamalizia kwa kusema wa kana amrullahi qadaran maqdura. Jambo lake Allah tabaraka wa taala limekadiriwa, hakuna linalotokea eti Allah awe halijui, hakulikadiria hata kidogo. Imani hiyo ni imani ya kipotofu, ni imani ya kikafiri, sio imani ya Kiislamu.
Lakini Qadaria ni kundi katika kundi ya Kiislamu. Akida yao kwamba hakuna makadirio. Hadha dhalal laysa ba'dahu dhalal, ni upotofu mkubwa. Katika suratul Mursalat Allah tabaraka wa taala ukianza kwa aya 20, Allah anaeleza masala haya, alam nakhluqukum min ma'in mahin, je hatukuwaumbeni nyie wanadamu kutokamana na tone la maji, yani manii, tone la maji, maji kidogo, qalil, maji kidogo. Angalia wewe ulivyokuwa mkubwa, ulivyofura, umesahau. Allah anasema je sikuwaumbeni kutokamana na tone la maji? Faja'alnahu fi qararin makin, kisha yale maji machache mno kidogo tukayaweka katika hifadhi, sehemu iliyotulia. Maji yale yakawa yenye kutulia pale ndani ya mfuko wa mtoto katika matumbo ya mama. Hakuna anayeweza kuyafikia maji yale. Ila qadarin ma'lum, angalia Qur'an, ila qadarin ma'lum. Allah anasema kuanzia mwanadamu process za kuumbwa kule, tone la maji Allah akayaweka katika mfuko wa uzazi ndani ya matumbo ya mama, yakatulia pale ila qadari maalum, mpaka siku zile ambazo Allah amekadiria, siku maalumu. Ni miezi 6 mimba hiyo au ni miezi 9 mimba hiyo, qadari imetangulia. Kisha Allah anasema katika aya 23, faqadarna fa ni'mal qadirun, tumekadiria mtoto yule ataishi miaka mingapi, atakula nini, ni mwema, ni muovu, ni mu'min, ni kafir, atazaliwa lini, wapi, ataishi, atoishi. Faqadarna, tumekadiria kila kitu. Hujazaliwa, Allah kadari yake imetangulia kitambo, anajua. Fa ni'mal qadirun, hakuna mzuri wa kukadiria kama Allah tabaraka wa taala. Hizi ni baadhi ya aya katika hadithi. Sote tunajua hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam id tala'a alayna rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safari حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله فيصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان، محل الشاهد من الحديث. قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن bilqadari khairihi wa sharrihi. Utapingaje qadari? Ukipinga qadari huna imani. Ukipinga qadari wewe si Muislamu. Swali miaka yote, nenda hija miaka yote, tuna amali. Mtume anaulizwa katika hadithi ya Jibril. Jibril alipoteremka akaja kwa sura ya binadamu. Umar anasema sisi tumeketi mbele ya Mtume, mara ghafla tukamwona mtu
nguo zake nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana. Mtu yule hana athari ya safari, maguu yake hakuna athari ya vumbi kwamba ni msafiri ametembea. Tukamshangaa, akaenda akaketi mbele ya Mtume, akakutanisha maguu yake na ya Mtume, magoti yake yakawa yameelekeana na ya Mtume, akaweka viganja vyake juu ya mapaja ya Mtume. Akamuuliza Mtume, niambie Uislamu ni nini? Mtume akamtajia shahada zote mbili, na kusimamisha swala, na kutoa zaka, na kufunga Ramadhani, na kuenda hija. Akamwambia, umesema ukweli. Umar anasema tukamshangaa, muulizaji anauliza kisha akijibiwa anasema kweli, umesema sahihi. Ina maana alikuwa anajua jibu. Akauliza tena, hebu niambie imani nini? Mtume akataja mambo 6 zinaitwa katika somo la aqida arkanul iman, nguzo za imani. Kwetu sisi ahlu sunnati wal jamaa, imani ina nguzo 6. Ukikosa moja huna imani. Qadar ni katika iman. Mtume alipoulizwa akasema ya kwamba imani antu'mina billahi, moja, wa malaikatihi, ya pili, wa kutubihi, ya tatu, wa rusulihi, ya 4, wal yawmil akhir, na uamini ya kwamba kuna siku ya mwisho, ya 5, ya 6, wa tu'mina bil qadari, uamini ya kwamba kuna makadirio. Wa tu'mina, uamini, imani siokuwa na shaka, bil qadari khairihi, kwamba Allah amekadiria khairi, wa sharrihi, na kuna shari pia imekadiriwa. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndipo watu wengi wanashindwa kuelewa. Wako watu wanasema haiwezekani bwana, Allah anatakia waja wake mema bwana, hawezekani kuwatakia mabaya. Ni kweli hawatakii mabaya, lakini Allah amekuwekea mtihani. Ili mtihani uwepo, lazima yawepo mazuri na mabaya, kwa sababu lau kama hakuna mabaya sote tungelifaulu, tena by force tungelienda katika ile akida nyingine ambayo pia ni batila, aqidatul jabriya, wenye wanasema ya kwamba mwanadamu huyu ni majbur, yani analazimishwa na qadar. Wao wanaamini qadar, lakini tena wanastadili na qadar kwa makosa, ya kwamba kila kitu ambacho kwamba unafanya wewe mwanadamu ni makadirio, ambapo ni makosa pia. Mwanadamu amepewa akili timamu, akapewa macho, akapewa masikio, kisha akawekwa katika mtihani. Soma suratul insan, ama anza na suratul mulk. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba uhai na akaumba umauti. Kwa nini? Liyabluwakum, ili aweze kuwatahini, ili aweze kuwatia katika majaribio, ni nani katika nyinyi atakuwa na matendo mema. Sasa ukileta hoja ya kwamba Allah hakuweka mabaya, ule mtihani utakuwa haupo, kwa sababu hapa ni mtihani wa kuchagua. Rudi kwa suratul insan, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Mwanadamu amewekwa ili apewe mtihani. Ndio kwa maana nyuma, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa wengi hapa mulienda skuli, mulisoma, wengine ni walimu, mko hapa. Ikiwa mtihani
ni wa kuchagua jibu ambalo ni sahihi. Haiwezekani katika vile kuchagua, unapoambiwa choose, chagua, haiwezekani iwe majibu yote ni sahihi. Jibu sahihi litachanganywa na majibu yasiyokuwa sahihi. Ili ufanyeje? Ili uchague. Ukiwa utapatia, utapewa. Ikiwa utakosea, utanyimwa. Sasa hapa kama kini, yule mwalimu aliyechanganya majibu ya sahihi na yasiyokuwa sahihi akampelekea mwanafunzi, aliweka yale yasiyotakiwa kwa kuwa anataka yawepo na anajua ya kwamba sio sahihi, lakini ameyaweka. Yani mwalimu anajua hii sio jibu na ametaka aiweke. Kwa nini? Ili mwanafunzi apewe mtihani. Sasa wewe usipate tabu. Kwa nini qadar? Kwa nini Allah amekadiria iweko kitu kibaya? Kwa nini kuna maasiya? Kwa nini? Ili iwe mtihani. Ingelikuwa kuna maasi, angelikuwa hajaumba hayo maasi, basi sote tungefaulu na ingekuwa hakuna mtihani. Sasa kwa ufupi wa Islam, hii nukta ni nzito kwa sababu watu wengi wamepotea hapa katika masala ya qadar. Mtu anafanya makosa anasema ni makadirio. Mwingine anafanya kinyume, ima anapinga kabisa anasema hakuna qadar, ama anakhalifu alafu anasema ni qadar. Hapana. Wewe umewekewa mabaya na umewekewa vile vile mazuri, kisha ukaambiwa haya ni mabaya na haya ni mazuri. Sasa uko kwa mtihani. Ukichagua mazuri utakwenda kufaulu, ukichagua mabaya umefeli. Umefeli katika mtihani wa Allah tabaraka wa taala. Kwa ufupi, nukta ya 5 ambayo inabatilisha matendo ya mtu baada ya ukafiri na ushirikina na ria, ikiwa ni aina ya shirki ndogo na bid'a, kuzua katika dini ya Allah. Jambo la 5 ni kuikataa qadari ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ukikataa qadar, matokeo yake ni hadithi ya Abi Umamata al-Bahili radhiyallahu anhu, anasema 3 la yuqbalu minhum yawm al-qiyamati swarfun wala adlun, aqun wa mudminu khamrin wa mukadhibun bil qadari. Katika hadithi ambayo ni sahihi ya Abi Umama, anapokea anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema 3, watu watatu au makundi aina 3 katika watu, la yukbalu minhum, hawakubaliwi siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala, swarfun, ibada yoyote ya sunna ya kujitolea tatawwu, wala adlun, ibada yoyote ya faradhi hawakubaliwi. Ya faradhi hawakubaliwi, ya sunna hawakubaliwi. Ni akina nani? Aqun, aliasi wazazi katika jambo ambalo sio la kumaasi Allah tabaraka wa taala. Aliasi wazazi wake hakubaliwi mpaka awatii wazazi wake. Wa mudminu khamrin, mlevi masaa yote 24, amemimina pombe, hakukunywa, yani amekunywa akapitiliza siku zote. Mudminu khamrin, mlevi wa ajabu. Na leo watu wote ni walevi, ma'al shadid. Pombe ni chochote chenye kulewesha, chochote chenye kupeleka akili yako iondoke ni pombe, ni ulevi. Watu wanashinda na ulevi kuanzia asubuhi mpaka jioni, hasatan vijana. Wallahu almusta'an.
Watu ni walevi, ulevi wa kuendelea. Mtume anasema hawakubaliwi walevi masaa yote 24. Wala mukadhibu bilqadar, na yule mwenye kukadhibisha makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Habari hii ni kubwa na haya mambo ni mengi. Maswahaba wamejitenga na watu hawa wenye kukadhibisha qadar, wamejitenga na wao kabisa. Ibn Umar anasema kwamba waambie hawa watu, alipopata habari ya kwamba kule Basra wametokezea watu wanasema la qadara wal amru unuf, akaambiwa Ibn Umar akasema kwamba mkirudi kule waambieni hawa watu mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, na waambieni ya kwamba wakae wakijua hata lau kama wangelimiliki dhahabu kiasi cha jabali Uhud kisha wakaitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hawangelikubaliwa mpaka waamini qadar. Waislamu kuamini qadar ni jambo la lazima, ni nguzo katika nguzo za iman, na mwenye kuikadhibisha qadar matendo yake mema hayapokelewi. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth bi khairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumesema ya kwamba tunataja vitenguzi vya hasanati, makosa na madhambi ambayo yanamharibia mtu mema yake ambaye ametanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa la kwanza ni ukafiri na la pili ni shirki kubwa yenye kumtoa mtu katika Uislamu, na la tatu ni aina ya shirki ndogo ambayo inajulikana kama ria, kutenda matendo kwa kujionyesha, na la nne ni kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala tulivyoeleza, na la tano ni kuikataa qadari ya Allah tabaraka wa taala, ni kuipinga elimu ya Allah tabaraka wa taala ya kwamba Allah yajua kila kitu, ni kupinga kuandika kwa Allah tabaraka wa taala, na kupinga mashia ya kwamba Allah tabaraka wa taala ametaka yote hayo yawepo, mazuri na mabaya, kwa min ajili ya mtihani. Na jambo la sita Waislamu ambalo ni hatari mno na kila mtu aliweke akilini na alifikirie na aliangalie, na kila mmoja anajijua, bali linsanu ala nafsihi basira. Jambo la sita, na hatujamaliza wala hatujafika hata katikati. Jambo la sita ni fasadu swala. Ma'al asafi shadid, kuharibika kwa swala ya mtu. Swala yako ikiharibika, matendo yako yameharibika. Swala yako ikitengenea, matendo yako yametengenea. Ni nani katika sisi asiyejua hili? Unaweza ukawa yote yale yaliyotangulia umefurahi wewe ukasema alhamdulillah mimi simo. Wewe sio kafiri, wewe sio mushrik, wewe huna ria, wewe huna bid'a, wewe hukadhibishi qadar, lakini je, swala yako iko sawa wewe? Haya, tutafuteni jibu sasa. Je, swala zetu ziko sawa? Swala ikiharibika matendo yote yameharibika. Swala ikitengenea matendo yote yatatengenea. Kuharibika kwa swala, ulama wamesema ni kwamba ima hakuswali kabisa,
Na hapa ndipo wengi katika Waislamu tumezama hapo. Watu wameshindwa kuswali. Na swala ndio ibada rahisi kuliko zote. Ibada ya bure. Swala imma ma swalla aslan, haja swali kabisa, fasadat swalatuhu, fasadat sairu amalihi, au swallaha fi ghairi waqtiha, au ameswali lakini sio kwa wakati wake, imeharibika, au bighairi shurutiha, au hakutimiza masharti ya hiyo swala, au hakuleta arkanuha, nguzo za hiyo swala hamna, au imeswaliwa visivyo ulivyosoma na ukasikia mara nyingi katika hadithi ya kwamba alikuja mtu akaswali na mtume yupo, mtume akamregesha akamwambia rudi ukaswali, wewe hujaswali. Haya ni ya kawaida tunayajua, kumaanisha ya kwamba kumbe waweza ukaswali lakini bado ukahesabika kwamba hujafanya nini, hujaswali. Maana mtu ameswali na mtume yupo, mtume akamregesha akamwambia akaswali tena, akarudi akaswali, akamregesha tena, akarudi akaswali, akamregesha tena. Mara ya nne jamaa akasema ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaqi, na kuhapia kwa jina ya yule aliyekutumiliza kwa haki rasulan, la uhsinu ghairahu, mimi sijui kuswali zaidi ulivyoona, fa'alimni. Yule bwana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana understand, ni muelewa. Angelikuwa mimi na wewe, leo mtu atasimama hapa aseme leo tunafundishana swala, ataonekana mpuzi na watu wengi wataenda zao. Kwa sababu kwanza unaangalia unasema mtoto mdogo, mimi swali miaka 40 akuja kunifundisha udhu, mbona mshenzi sana huyu, nenda zako. Si ajabu huko kutawadha hujui, kuswali hujui. Mtu ameregeshwa na mtume mara 3, lakini akajua kwamba pengine kuna shida, akamwambia mtume, mimi nakuhapia Allah, sijui kuswali zaidi ulivyoona, naomba nifundishe, mimi nahisi nakosea. Sasa hapa utaniregesha wewe, siku itaisha, nifundishe ni swali vipi. Ndio mtume akamfunza yule bwana katika vitabu vya fiqh. Hadithi yake inaitwa hadithu musii swala, hadithi ya mtu aliyeswali makosa. Je, mimi na wewe twaswali sawa? Wewe wajua kuswali ama wewe waswali kwa sababu watu wanaswali? Swala ikiharibika, hadithi inasema hivi. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Abi Huraira, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu biswalatihi, kitu cha kwanza mtu kuulizwa katika haki ya Allah, biswalatihi, ataulizwa swala yake. Fa in salahat, swala yake ikiwa imetimia, iko sahihi, swalaha lahu sairu amalihi. Sikiza vizuri, swala yake ikitengenea, swalaha lahu sairu amalihi, matendo yake yote yatakuwa sawa, yote. Hadithi wa in fasadat, na swala ikiharibika, fasada lahu sairu amalihi, matendo yake yote yataharibika. Hii hadithi ya Anas, nimekosea kusema ya Abu Huraira, hii ni hadithi ya Anas ambayo imepokelewa na Imamu Al-Albani katika Sahihi al-Jami. Ya Abu Huraira inasema inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati bi salatihi, fa in salaha faqad aflaha wa anjaha, amefaulu na amenusurika kutokamana na moto wa jahannam. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Imamu Muslim ameipokea vile vile kutoka kwa baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, habari hizi zinajulikana, habari za swala, na tushawahi kuzungumza huko nyuma.
umuhimu wa swala. Swala siwe Ijumaa mpaka Ijumaa. Swala ni ya siku zote, mara 5 kwa siku. Na sote tunajua swala yako ikiharibika, matendo yako yameharibika. Mpaka sasa tumetaja vitenguzi 6: ukafiri, shirki kubwa, shirki ndogo ambayo ni ria, na bid'a, na kukadhibisha qadar, na kuharibika kwa swala. Yako mengine Allah akitujalia bado khutba hii inaendelea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين. اللهم فأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم أهلك عدوهم. اللهم أهلك عدوهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين، يا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.